Pa kidogo kaya kuongea na maongezi na wewe. Mambo? Poa. Dada. Eh? Nimetokea kukupenda. Mbona ushakubalia? Eh? Mimi nishakubalia. Kweli? Eh, kweli. Sasa? Eh. Twende pale tupatane na talaka. Nini? Si umenipenda? Kwa hiyo mbona ukubali hivyo talaka? Wewe dada jini ni? Awe nae mjiongeze na si mtu mzima na tunaenda pale na karaka. Wewe ndio hivyo mbona mapema? Ndio bwana wewe. Ah ah. Sasa ushaniambia kwa unanipenda? Ah ah, kwa hiyo anakupenda? Wewe bwana. Hebu mtokee hapa. Wewe vipi? Nakumwona nakupenda, umesho uwezo. Nakwambia twende unakataa. Mshamba ni. Sasa nitongozea nini?